inyamamenjes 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 ya Nairobi ni ya mabwenyenye ama ya mahasla?
ni ya mabwenene ama mahasla? Hii ni siti ya mahasla. Na mwaka huu tunaunda serikali ya mahasla hapa Nairobi, na tunaunda serikali ya mahasla Kenya mzima, ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Amani aje? Hebu nisikize wale majamaa, ati hata mpaka juzi ati wanataka kutuambia ati agenda yao ya kwanza ati watatumia bilioni 40 kutengeneza katiba, kugawana vyeo na mamlaka ya viongozi. Sasa mkuru Kayaba, watu wa Kayande, mimi nawauliza, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Si tungebadilisha uchumi kwanza? Si tutoe vijana kutoka kwa Dimanga na kuwapatia ajira? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Na mimi nataka niwaambie vijana wa Kanairo,
mtu atakuja hapa akawaambia ati vijana tipi, mwambie hapana. Hapana. Vijana hawataki mambo ya tipi. Vijana wanataka ajira na biashara. Waweze kuendelea na maisha yao. Ama ni aje hapa Mukuru? Tumekubaliana. Tumekubaliana. Na wale wamezoea kutupanga. Mwaka huu tumesema hatupangwi. Ama ni aje? Mukuru tumekubaliana. Mukuru tumekubaliana. Wajua shida yao majamaa wengine hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Na ndio unasikia wanasema ya kwamba wanataka kutumia pesa zetu kuendelea na mambo ya kukopa pesa ya Kenya. Wewe mtu ya tarumeta kojea. Kojea wewe. Sijui kama tunaelewana. Tumesema lazima tupunguze gharama ya maisha Kenya. Lazima tupunguze bei ya unga. Lazima tupunguze bei ya mafuta ya kupikia. Lazima tupunguze bei ya sukari. Lazima tupunguze bei ya maisha katika taifa letu la Kenya. Na hakuna njia nyingine ni kuzalisha chakula kuwasaidia wakulima wetu. Tumesema wakulima tutawapatia mbegu na mbolea ambayo tumepunguza bei, ndio kila mkulima azalishe chakula ifike hapa sokoni ikiwa chakula nyingi, ndio tupunguze gharama ya chakula, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Tumekubaliana. Kukuru tumekubaliana. Na hiyo safari ya kutengeneza serikali ya Kenya ya maasla inaanza leo. Nini watu wa Mukuru tutatembea na nini? Mukuru tutatembea pamoja. Hebu nione wana anasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Harambe! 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 UDA! Mnasema Kenya kwanza. UDA! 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 Jameni mutatupatia huyu gavana Johnson Sakaja, kijana wa mtaa. Huyu Sakaja anatosha matoshi. Kijana huyu anatosha matoshi. Wewe kijana Sakaja, ongea dakika moja. Aya, kaambi mko vipi? Tusalimiane kwa hewa. Nikisema Ruto, mnasema siku zote Ruto. Ruto. Sakaja. Haya. Kuna wale walisema ati Ruto hatakuwa kwa ballot box. Leo mmeona ameweka hapo. Hao ndio walisema wote washindwe. Washindwe. Safari ya kukomboa Kenya imeanza leo hii. Wangapi mtasimama na Ruto? Wangapi mtasimama na super senator au super governor? Mungu awabariki. Pinda kuna na Saimo. Na hapo mnipatie mbise mbise. Mbise. Semeleke mbise. Wangapi mtapatie mbise. Mungu kuna mbise. Mbise ni jambo moja tu. Mbise tukumaya tasalimiana. Mbise tasalimiana. Kuja kuja kwa juu. Kuja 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 kuja. Tunamwona mtu. Ragumae. Ragumae. Leo, leo tuko na hasira mwenyewe. Hasira wa mahasira leo hapo area yetu. Sisi tunataka kuambia hasira shida zetu. Hasila, unaona hao wote? Hao wote zando mahasila, na baba wa mahasila hako area. Tunataka, hasila shida yetu ni hiki jiji yetu. Tunataka tuchungie hiki jiji yetu. Hiki jiji yetu tunataka watu wetu wazidi kujenga mawe. Mimi, hasila sisi tumezaliwa hapa. Mimi sahai najua ukizaliwa pahali, ukae zaidi ya miaka kumi, hapo ni kwako. Ukipinda wewe, sisi tutakupia taifa ya hapa. Sisi tusitia tukipa pengine
tunaomba afya. Tunataka kazi kwa hii makampuni. Sawa? Sawa miche. Wapi nuru ya huyu Mungu anaitwa miche? Wako. Bwana miche. Kayandea. Leo ni leo. Sili kweli? Leo tuko na hasla mwenyewe. Hapo kwa ghetto. Mmeshaona hasla hapa kwa ghetto? Huyu ni mmoja wetu. Sili kweli? Huyu jamaa ni mmoja wetu. Watu wamempiga, lakini Mungu naye anamfungulia njia. Sili kweli? Mungu anaendelea kumfungulia njia. Your Excellency, hapa kuna shida ya stima. Transformers zilikuja zikabebwa hapa kwa sababu wa watu ni maskini. Your Excellency, ukichukua serikali rudishia watu transformers. Hapa kuna shida ya maji. Ukiingia Your Excellency, hakikisha umewaekea borehole kila mahali kuwe na maji. Your Excellency, ukiingia hii kijiji isiguswe. Your Excellency, ukiingia hawa watu vijana watakuwa makazi. Your Excellency, hii ndio jeshi yako. Kwa hivyo nakuomba ushikilie hawa vijana, ushikilie mama wetu single mothers, ili tuwe na maendeleo kwa hii kijiji. Asante sana. Na Your Excellency, nikukumbushe, ukianza hii mambo ya auto map, hapa ulipatia vijana mashini ya car wash. Hadi saa hii wako na hiyo mashini na wanaendelea na kazi. Asante sana. Haya, wacha nimuite mama Margaret Wanjiru atusalimie. Deputy Captain wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Wapi ndugu ya Rigathi Gachagua? Watu wakana ya mjambo. Hamjambo tena. Tumetokea na muda hili utakuwa na kiongozi. Nimetolea nyinyi kofia. Serikali ambayo tunaude ya William Ruto ni ya kupunguza bei ya vyakula.
ni ya kuleta gharama ya maisha ikuje chini, ni ya kuhakikisha kwamba vijiji haitabomolewa. Watu wa Gazi wanasimama na William Ruto. Mimi kabisa nyinyi, si yule mtu anashitana ekte na mimi, ni yule yule amebadilika, ama ni yule yule? Si yule tulikataa 2007 tukamkataa 2013 na 2017 mkiangalia, ataweza wanaona, ataweza yeye arabe. Asanteni sana. Haya, niko hapa na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Jambo. Wacha ni mkoroge kinuga kidogo, nijue wako ama hawako. Mirende Mboho. Ikura ni ya Ruto. Ikura ni ya Sakaja. Ikura ni ya Kenya Kwanza. Asante sana. Sasa mimi najua wote tumeshikana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, rais wa Kenya atakuwa nani? Atakuwa nani? Na yuko wapi? Hebu weka kidole pale nione. Asanteni sana, kwa sababu tunaelekea kwa mkutano Kamkunji, tutanena mengi huko. Asante sana. Haya. Niko hapo na Aden Duale. Niko pale na ndugu yetu. Niko pale na gavana wetu wa Kilifi, anaitwa Amazon Kingi. Wapi nduru ya Amazon Kingi? Niko na speaker wetu wa Senate wa National Assembly, anaitwa Justin Muturi. Wapi nduru ya Muturi? Niko pale na Kimani Ichung'wah. Niko na Ndindi Nyoro. Niko na gavana wa Machakos Alfred Mutua. Niko na Mondo Homondo, Moses Masika Wetangula kutoka Bungoma, na sisi wote ni jeshi moja. Na tuko hapa na Silvanus Osoro kutoka kule Kisii, na sisi wote tuko na